Cheka pamoja. Now namleta the first thing, finest comedian all the way from Arusha. Tuoneshe upendo mwingi mwingi kwake. Nimetulia kabisa, au sio? Ya. Leo tuongee mambo ya msingi sana, yani mambo ambayo ni very very basic. Sasa tunaongea basic today. Unajua mtoto wa kwanza kwenye familia anapokuja ni sawa na mtu anayenunua gari la kwanza. Yule mtu anayenunua gari la kwanza anaweza kukupa lift mpaka Shinyanga. Yaani akakwambia wewe unaenda wapi? Shinyanga. Tuko kwenye mara moja mimi tabu. Yaani anakuwa na yani anatamani tu kila saa yani baby tuende kwa juu kuna chocolate. Baby anataka tukeni yake. Msaelewa yani mtoto wa kwanza anapokuja kwenye familia anakuja kama radi. Unajua kama corona ilipokuja like oh my god tuje ndani. Turudini. Yaani kwa sasa mtoto wa kwanza anapokuja kwenye familia ana carry much attention from the parents. Yaani wazazi wote wanakuwa ni like tuna mtoto wa kwanza sasa. Huyo ndio mtoto wa kwanza katika familia. Mtoto wa kwanza ana carry much attention mpaka mama yake anampeleka clinic, amesimama stand. Mtoto kabebo, mtoto hata hali maskini ya Mungu. Tasikia baba. Tulia eh. Gari linakuja tunaondoka sasa hivi. Konda, kuna siti ya mbele. Ah, siwezi panda maana huyo atalia sana. Apeni joto. Mtoto anakwenda like da. Yaani jana mtoto wangu siku mzima amelia eti. Yaani ofisini unaigiza mambo ambayo sio ya msingi. Yaani mmekaa ofisini like mwanangu. Mwanangu. Sisi ambao tuna watoto mnataka tujisikieje? Like mimi niko ofisini ninaandaa proposal ya watu, unaniambia mtoto akuje na usiku kalia, mimi sina mtoto. Unajua matatizo yangu? Do you know what I'm suffering from? Mtoto wa kwanza jamani, mtoto wa kwanza anafanya wazazi wake wote wanakuwa watoto. Yaani wazazi wanakuwa na mambo ya kitoto toto. Unakuta mama amekaa zake huko kama anaweza kujipaka makeup. Juni. Ah. Sasa ndo ukitaka kujua baba ni puzi. Na ukitaka nikuondoka. Niambie mama Juni. Ushanimisi tayari? Wala sio mimi, ni mwanao Juni. Anataka kuongea na wewe kote. Mtoto wako anataka kuongea na wewe. Mtoto mwezi mmoja. Mazungumzo ya mama, mtoto na baba, yote yanaenda, yanatoka kwenye miaka 25, 30, yanashuka kabisa, yanakuja mpaka kwenye mwezi mmoja, baba anapoanza kuongea na mwanae. Baba. Baba Junior, baba. Mama yake huko mtoto sasa anamtikisa mtoto. Like, why are you not crying? Unasikia nilichokuambia? Umemsikia mwanao? Yaani uko kama nifanye kazi zangu nasema Jesus. This is the baby. Mwanao amekwambia anataka biskuti. Baba. Kuti. Kwenye hizi spelling kuna kitu kama hicho. Akuti. Kuta mtu mzima na mandevu.
mwenyewe amebadilika, anataka sisi mayai sausage mbili au sawa tomato na mayai sio mingi. Sasa mtoto anafanya wazazi wote wanakuwa ni watoto. Sasa wazazi wanasahau kabisa. Tatizo linakujaga pale yule kiumbe mwingine anapokuja kuzaliwa. Mtoto wa kwanza kashazaliwa kanelewa. Nebi zote za mtoto wa kwanza zipo. Vijora vyote vipo. Like, oh my god. Kwa nini? Kwa nini zimbuka mwono? Yani vikamia mwombe. Panado ya yule mtoto wa yemezisho. Kile kipande. Sasa pia usiombe Mungu. Uwe mtoto akaandikiwa dawa za usiku. Familia nzima mtakiwa kulala. Like, soka, unaenda wapi? Rudi, rudi, rudi baba, rudi. Kaa pale. Kile kiti pale. Smartphone baba, shika. Hatulali mpaka mtoto ameze dawa. Maana naweza nikapitiwa na usingizi, mtoto asimeze dawa. Like, wana atakufa. Is it the first time mtoto kumuua? Ni vibaya sana pale. Hebu najiuliza like, huyu mtoto wa kwanza hili anakuja na mvua. Shida inakuja kwa mtoto wa pili. Mtoto wa pili akija anasaulika. Mtoto wa kwanza sasa akakaa chumbani mwenyewe akacheza. Wewe kaka ni mtoto. Cheza cheza huko nje tu kumbavu unachafuka. Mtoto wa pili wewe ndo kaje. Mtoto wa pili ni. Wa tafuta ndo kaje. Thank you, that was my time. Village, tunacheka pamoja.